Yesu. Amen. Asibiwe tena. Amen. Sijui nianzie wapi. Matibabu ya New Life mali imenitoa. Mimi nilikuwa mtu wa kutarauliwa, sikuwa mtu hata anayesaitwa mtu kwa hii dunia. Lakini matibabu ya New Life, nilikuwa naenda Mafueni, Mombasa, wakati hiyo nilikuwa nakaa Nairobi. Lakini kutoka wakati nilienda, nikaombewa na baba yetu Ezekiel, nimechenga nyumba ya milioni tano from kitu chochote hakuna. Pe Yesu makofi mazuri, milioni tano nyumba tu. Na sio biashara. Sio biashara. Sasa nimewacha biashara Nairobi, nikarudi Kisii, nikanunua samba, nikachenga. Sasa nilianza poro wasade ni vile nilichenga, nikaanza kugonjeka. Leo hii ninayekaa hapa, nilikuwa napelekwa theater. Na mimi hakuna mtoto ajui kama siko hospitali. Nimetoroka, nikakuja, watoto yangu wanakaa Nairobi, hawako karibu na mimi, wanajua niko theater. Nikakuja paka hapa na nikaambia Mungu, ule Mungu alinitoa Mafueni, akanileta, nimesikia New Life iko hapa. Nikaulizia, nikaambiwa Mosocho, nikaletwa na pikipiki, nimefika hapa. Najua nimepona hata hiyo theater. Upone hapa.